Let's try also in the middle here, because back middle, simama tu. Your name? Asandeni sana. Naitwa Kiblangat Arab Moi from Kenya Islands University. So, swali langu ni je, hizi vitu tunasema hapa inafanya kweli? Gani hizo? Yeah, this is because hapo awali tulikuwa tunasema serikali ni yetu. Ya serikali ni ya mama mboga, serikali ni ya asla. Lakini hata kwa nomination ile tulifanya, hatuchawana hata youth hata moja mwenye mleka serikali. Sasa tunasaidika wapi? Another thing, President akikuja hapa Bomet, Senator Aaron Cheruyo, nataka nikuulize, President akikuja hapa Bomet anaongea tu 10 minutes ameenda, lakini tunasikia akienda huko tunasikia 6 days, yeah? Sasa shida yetu ni nini? Unasikia chuzi alikuja hapa Tenwe kufungua a private hospital, ni 5 minutes. Na tulikuwa tumeenda hapa kukaribisha President. Hakuna kitu tulipata, tulinyeshewa, hata President anakuongea. Sasa shida ni nini? Wacha kwanza, serikali ni yetu. Yaani? Sasa mnasema tena tukuje tuongee hapa mambo ya help. Na already ishafanya kwa shule, sasa inasaidia nini? Mnaongea mambo ya housing. Si housing sasa hata natoka Bomet. Nyumba zinaendelea kujengwa huko sasa. Sasa inasaidia nini? Mnaongea mambo ya SHA, nini? Na odeti zimefanya? Sasa tunasaidika wapi? Hata mimi niko private university na nasikia wanatupea 60,000 average kila mtu. Hakuna afiki kwa wenye waliingia juzi. Sasa watasaidika vipi? You have to address those issues. Hata nilikuwa nataka sasa President akuje live hapa. Sasa mnakuja tena, amleti President. Sasa. Thank you. Thank you. Tutapatana na President wapi? Thank you. Asante sana. Naitwa Moi from Bomet. Thank you. Bring the mic here. Bring the mic here. I'm the one with the mic. Kindly get me the mic. Check. Kata your mic. Tunaenda na order. Nipatie mic. Nipatie. That's how it works. Friend, stand up. Comrades, power! Please proceed. Your name, institution, and question. Fellow esteemed comrades, this forum belongs to us. So I'll just begin. With the 2010 constitution, actually, it was supposed to address